Karibu Filamu Darasa Tanzania. Leo tunaendelea na mada yetu ambayo inasema sifa za msanii. Tulisha discuss sifa za msanii nyingi mpaka zikafika sifa 8. Na kama wewe ulikuwa hujawahi kufuatilia, basi endelea kufuatilia masomo yangu yote ambayo ninayarusha katika Steven Mapunda Film. Unachotakiwa kufanya like, subscribe, comment, pia alika na wengine, ili kila somo linapokuwa linatoka mahali hapa uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata masomo hayo. Leo tunaendelea na mada yetu ya sifa za msanii. Tunaendelea na sifa ya 9 ya msanii. Sifa ya 9 ya msanii: msanii lazima awe na kipaji. Hapo ninarudia mara mbili, kipaji. Kipaji ni moja ya sifa ya msanii, ila nitaelezea kidogo kwamba kwenye kipaji sio kweli kwamba wasanii wote wana kipaji. Hiyo sio kweli. Kuna mwingine hana kipaji lakini anaweza akafanya kazi ya sanaa vizuri kabisa. Lakini ili uweze kuwa msanii mzuri, pia kipaji kinahitajika zaidi. Sasa kuna mada ambayo nitakuja kuifundisha siku za mbeleni kwamba unawezaje kutambua kuwa una kipaji cha kitu chochote ambacho unafanya. Na wewe utakuwa ni shahidi na mimi kwamba kuna wengine hata kwenye uga wa michezo, mfano ukiingia kwenye mpira, kuna wachezaji ambao wengine wamefanikiwa sana, wengine wanafanya vizuri, lakini ukiangalia unasema kwamba huyu ana kipaji cha mpira na huyu ana juhudi na mafunzo ya mpira. Hiyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo hata kwenye uigizaji pia kuna mtu amezaliwa yuko natural kwamba ni kweli, yani yuko automatically afundishwi afanye nini na anafanya vizuri. Hicho ni kipaji ambacho anacho. Kwa hiyo kipaji unakuja tu unakiongezea elimu, unafanya kitu kikubwa. Lakini mwingine anazaliwa hana kipaji kabisa, wala hajui chochote, anaamua kujifunza na baadaye anakuja kuwa msanii mzuri. Lakini kipaji ni sehemu ya msanii. Na kuna mwingine kipaji chake yawezekana anacho kipaji lakini kimejificha sana, au kipaji chake kimezofika mno, kinatakiwa kipate mtu aweze kukisaidia. Kwa hiyo hapo sasa tunatafuta watu ambao wanaweza kukusaidia, kama vile Steven Mapunda kupitia channel hii ya Steven Mapunda Film. Anaweza kuibua kipaji chako na ukajitambua kwamba okay, kumbe mimi naweza kufanya hiki kitu. Lakini pia kumfuatilia, unaweza hiki kitu mimi naweza nikawa mdau, nisiwe mtu ambaye nafanya hizi kazi. Mimi naweza nikawa ni mtu ambaye na support hizi kazi, lakini mimi sky front, kutokana na masomo ambayo unakuwa unayapata kupitia kwa Steven Mapunda Film, kupitia channel hii ya Steven Mapunda Film. Hiyo ni sifa ya 9 ya msanii, lazima awe na kipaji. Sifa ya 10 ya msanii: lazima aweze kufanya kitu anaita coverage on set. Lazima awe na uwezo wa kufanya coverage on set, kwa sababu unapoingia katika kushuti kwenye scene yako, yawezekana umeingia kwenye sinema au unashuti ile sinema, mtu ambaye umekabidhiwa kufanya naye kiwango chake kiko chini sana. Sasa na wewe unataka kufanya kitu kizuri, lazima uweze kufanya kitu kinaitwa coverage, ya wewe kuweza kukava pale ambapo yeye anakuwa fit. Wewe una uwezo wa kufitisha hata mtazamaji asije akagundua kwamba kipaji chake cha mtu wa pili ni kidogo au aelewi nini anafanya. Lazima uwe na uwezo wa kuweza kumbeba katika uchezaji. Kwa hiyo msanii mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kufunika madhaifu ya mtu mwingine, huyo ni msanii mzuri sana, na hiyo ni sifa pia ya msanii. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia ujiangalie, unapopewa simu huwa unafanyaje unapopewa na mtu ambaye kiwango chake kiko chini. Ana kipaji lakini kiwango kiko chini. Kuna tofauti ya kipaji na kiwango. Kiwango chake kiko chini, unapewa ucheze naye, unafanyaje? Unasema kwa mimi sifanyagi movie na underground, au mimi sifanyi movie na mtu asiyejua, au unafanyaje? Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo kama unaweza kufanya kazi na mtu yoyote na kazi yako ikawa nzuri, wewe you are the best actress, you are the best actor. Na unafaa kabisa kuweza kufanya kazi ikaleta mapinduzi katika industry yetu ya filamu. Kwa hiyo msanii lazima uwe na uwezo wa kufanya coverage katika scene husika. Sifa ya 11 ya msanii: lazima msanii awe na uwezo wa kumwaminisha mtazamaji kwamba kuigiza ni kazi nyepesi sana. Yaani ukiweza kumwaminisha mtazamaji kwamba kuigiza sio kazi ngumu, ni kazi nyepesi, wewe ni msanii. Yaani mtazamaji mwenyewe akiona aseme kabisa kwamba kumbe ni hivyo. Yaani asijaona kwamba kuigiza ni kazi ngumu. Yaani ukiwa unaona kwamba unamfanya mtazamaji anaona kuigiza ni kazi ngumu sana, basi wewe hujafikisha ujumbe. Lakini kwa mfano unapewa scene, bwana hii scene wewe
umeenda hospitali kumtazama baba yako ni mgonjwa, unafika pale hospitalini unakuta wamezungusha pale nani ya kijani. Umeona, baada ya kuzungusha nani ya kijani, akili mwako unaomba ukizungusha hivi basi kuna sababu. Huenda baba alihamishwa kitanda, kaiko mgonjwa mwingine amefariki, au baba mwenyewe amefariki. Uso wako unakuaje? Tunakuona unafanyaje? Umeona, unapokea hilo tukio. Umeelewa vizuri? Okay, unasikitika. Je, masikitiko tunayaona? Lakini mtu mwingine anasikitika yupo. Baba yupo. Umeelewa vizuri hapo? Lakini ukavaa ule usika kabisa yani. Tukaona kabisa hisia yako ipo, macho yako yanazungumza, uso wako unazungumza, na tunaona kabisa kwamba kwa uzito wa tukio lile wewe umeuvaa vizuri sana. Hata sisi tuna enjoy. Tunasema yes, this is the reality, not acting. Kwa hiyo mtu ukishamuaminisha kuona kwamba hii ni reality, huu ni uhalisia, basi wewe umekuwa msanii mkubwa sana na umeweza kutimiza hayo mahitaji. Na sifa ya 12 ya msanii lazima uweze kuwa na imani, uwe na elimu ya imani. Sasa hii unaingia katika elimu ya rohoni. Na hii elimu ya rohoni sasa ni imani yako wewe ipoje. Kwa sababu haya mambo yote ambayo tunayafanya mwisho wa siku lazima kuna kitu ambacho, kuna nguvu ambazo zinatuongoza. Hizi nguvu ambazo zinatuongoza ndizo ambazo zinaweza zikatupa sisi utashi na kuweza kutupa sisi maarifa. Kwa hiyo lazima uwe una imani. Lakini hapa mimi naizungumzia tu imani ya uzuri ambayo inaleta impact njema kwa jamii. Lazima uwe na hofu ya Mungu. Ili uweze kuwa msanii mzuri, lazima uwe na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inasaidia sana kwenye kufanya kazi yoyote ile. Uweze kufanya kazi yoyote kama una hofu ya Mungu ndani yako. Lazima uwe na imani. Ukiwa na imani, utakuwa rahisi kumsaidia hata msanii mwenzako ameenda vibaya, ukamshauri, ukamsaidia. Wakati mwingine hata ukamwazima kitu, anafika location kule anafika hakuna, yani kuna prop ameisahau, wewe unaweza kumsaidia. Kuna kitu unaweza kumsaidia. Unaondoa ile hali ya roho mbaya, unashirikiana naye. Hiyo ni imani. Kwa hiyo lazima uwe na imani njema. Hiyo imani njema itakusaidia, kwa sababu leo hii ukimsaidia msanii mwenzako location, ukimsaidia director, ukimsaidia producer, ukimsaidia mtu yoyote ambaye amekufanya uweze kuwa katika ile crew ya production, unaweza kuonesha kwamba effort yako kusaidia kwa moyo. Hakika hata mwenyewe pia utakumbukwa katika safari yako ya sanaa. Hiyo ni jambo la msingi sana na ni jambo la kuzingatia sana. Usiache kufuatilia masomo haya ya Filamu Darasa Tanzania kupitia channel hii ya Steven Mapunda Film. Like, comment, subscribe, alika na wengine waweze kupata masomo haya. Lakini pia kuna group maalum la WhatsApp ili uweze kupata masomo kiurahisi na kwa wepesi zaidi, na kuweza kupata update ya kila kitu ambacho kinaendelea katika channel hii. Hiyo namba ambayo inapita hapo chini unaweza ukaikopi na kuweza kutuma message kwenye WhatsApp ukasema niunge Filamu Darasa. Basi ukishatuma message hiyo niunge Filamu Darasa, basi unaungwa katika group maalum ambalo litakuwa rahisi sana kuweza kuwa na wewe kwa ukaribu zaidi na darasa liweze kunufaisha zaidi. Tuendelee kufuatilia Filamu Darasa hadi kipindi kijacho. Kipindi hiki kinaongozwa nami Steven Mapunda, na usiache kusubscribe, usiache kualika wengine. Pia katika mitandao ya kijamii unaweza ukanicheki Instagram kwa Steven Mapunda 01. Ukienda katika Facebook andika tu Steven Mapunda, utaniona kule na utaona pia kuna masomo mengi ambayo tutakuwa yanaendelea. Tupige story, tuulizane, tushauriane, pia nipe elimu. Naamini wewe una elimu kubwa sana, unaweza ukanipa pia elimu na mimi mambo yakawa mazuri zaidi. Filamu Darasa Tanzania tumewasha.